Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen, ambapo tunaendelea tu kuzungumzia makabila au jamii ndogo ndogo ambazo zinapatikana humu nchini Kenya. Na kabla ya kuendelea na masuala hayo ya mikakati, sheria, sera, idara ambayo inasimamia jamii hizi, labda tuangalie kidogo tamaduni mbalimbali ambazo tunaweza kuziona hapa. Nitaanza na Wapare. Mwatumu. Jina ni Mwatumu. Hebu tueleze, hivi ni vyakula vya Kipare ambavyo umeviandaa kabisa. Hiki chakula ambacho nakiona hapa kidogo ni kana kwamba kinafanana na jamii na kutoka mamangu. Sisi ama kwa upande wa kina mamangu wanakiita kimanga. Hebu tueleze kwa Kipare mnakiitaje? Basi acha nisimame niweze kukueleza vizuri. Hiki si kimanga. Hiki kinaitwa kishumba. Kishumba ni chakula ambacho ni cha Kipare. Kinapikwa na ndizi, na si ndizi hivi, kuna ndizi special inaitwa ijigu. Ijigu. Unajua kuna ndizi tofauti, lakini kuna hii ambayo ni ijigu. Ndio unachukua, unamenya, unakata vipisi vidogo vidogo. Wakati unaendelea hivyo, maharage yako pale yanachemka. Achemsha maharage yanaiva. Unachukua vile vipisi vya ndizi, ndizi zako unaweka hapo, unachanganya sasa na yale maharage. Alafu kuna hii hapa magadi. Haya magadi unakoroga maji kidogo, unaweka ndani ya hiyo wakati kinachemka. Hiyo magadi inazuia gas. Ili wakati ukila usije ukakuwa na matatizo kwa tumbo. Basi baada ya hapo kishachemka vizuri, unahakikisha imekauka, maji imeisha kabisa. Baada ya hapo sasa unachukua mwiko ambao ndio huu sasa. Unachukua, unakoroga vizuri, unachanganya vizuri, unachanganya ili kusiwe na ndizi inaonekana wala maharage. Baada ya hapo sasa inakuwa ni kama keki unakata. Ala. Na inaitwa kishumba. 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 Aha. Na hiyo unakula na chai ya rangi ama maziwa ya mgando. Zaidi wakati watu wanaenda shambani, chakula hiki ndio unapeleka huko ili mkifika huko mkishamaliza kazi mnaendelea kula. Ama hata wakati wa harusi hii inapikwa kama keki ya Kiafrika. Ala. Kama keki. Aha. Na naona nyingine hapo inaonekana kama sima lakini nyeusi. Hii inaitwa ibada. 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 Hii sasa. Hii. Ni ibada hii. Sasa muujiza wa huu ugali ni ugali, lakini ni ugali ambao umetoka kwa ndizi. Ndizi, unachukua ndizi ambao pia inaweza kuwa ni hii jigu ama hata ndizi nyingine ya kojozi. Unachukua, unamenya, unakata vipisi vipisi, unaweka kwa jua, inakauka kabisa. Alafu unachukua kiuri, kiko hapo nimekileta, kiko hapo. Unatwanga mpaka inalainika kama kinu hivi. Kinu. Unachukua, unatwanga kabisa mpaka inalainika kabisa hivi. Inageuka kuwa unga. Unga. Ikishakuwa unga hiu. Sasa muujiza wake ni kwamba unga ni mweupe, lakini ukipika inakuwa nyeusi. Narudi. Sasa ndio muujiza wa huu ugali. Sasa huu unga. Alafu sasa utasongaje isima? Huu isima nayo unatakiwa uwe ukisonga consistently, unaendelea kusonga, koroga. Ukiacha tu hivi itakuwa na ile inashikana, itakuwa haina ladha. Na inatakiwa iwe nyepesi ukishika tu hivi, unaweka labda na kasupu haka kasupu kanyama ya kuku ama na maziwa. Kanateremka tu vizuri hata bila kutafuna. Bila kutafuna nateremka tu. Kwa hivyo hii ndio inaitwa nini? Ibada. Ni unga wa nini? Unga wa ndizi. Unaweza pia hata kutengeneza unga wa mhogo. Lakini hii ndio zaidi Wapare wanatumia. Mwanamke aliyezaa ni lazima ale hii. Inasaidia nini? Kwanza ni rahisi kudigest. Alafu pia ni chakula kilaini. Chakula kilaini, alafu kina heshima yake. Mama aliyezaa kama hajaweka ndizi nyingi ama unga kama huu mwingi katika boma lake wakati anajitayarisha kuzaa, huyo hata yani hahesabiwi kama ni mama. Anatakiwa au ameweka kama debe nzima ya huu unga. Ili wamama akizaa, wamama wanakuja hapo wanakula. Wanakula na kuku.
aha, na maziwa. Aha. Sasa maziwa ya mgando. Maziwa ni kila, ya mgando. Kila kabila ina namna yake ya kutengeneza. Haya maziwa. Sasa Wapare wanatengenezaje? Wapare wanachukua maziwa yale mabichi baada ya kukamua ng'ombe, mm-hmm. anakamua vizuri, anachukua yale maziwa, anaosha sufuria vizuri, anaweka kwa moto. Yanachemka. Baada ya hapo anayaweka kando, mm-hmm. yanapoa. Yakishapoa sasa anachukua yale maziwa, mengine kama utapikia chai, yale mengine anaweka kwa kibuyu. Hiki hapo sasa. Mm-hmm. Akishayaweka hapo, mm-hmm. yatakaa kama 2 to 3 days hivi yataferment, mm-hmm. yatakuwa yameganda, mm-hmm. yakishaganda anachukua hiyo maziwa sasa anayatingisha kwa kama dakika 30 hivi. Baada ya hapo yatakuwa yametoa mafuta, mm-hmm. anachukua hiyo maziwa yote anamwaga kwa sufuria, mm-hmm. namwaga kwa sufuria, unatoa yale mafuta, mm-hmm. unaweka kando. Hiyo ni samli sasa, atakuwa ni mafuta ya samli. Hayo ndio mafuta atakuwa yanapikia ndizi, yanapikia vyakula vile vingine, na yale maziwa yaliyobaki ndio haya sasa, mm-hmm. watayatumia kula kishumba, kula ibada, mm-hmm. na kula chakula kingine ambacho kiko hapa, mm-hmm. hiki kinaitwa kibulu. Mm-hmm. Hiki kibulu ni mahindi either yametwangwa ama mahindi mabichi. Mm-hmm. Unachukua unapukuchua vizuri, mm-hmm. alafu unayachemsha. Baada ya hapo unachukua boga, mm-hmm. unakatakata boga vizuri. Ushalikatakata vizuri vipisi unaweka hapo, mm-hmm. sasa inaiva, unaichanganya. Mm-hmm. Basi nakuwa chakula cha Wapare, mm-hmm. unakula na maziwa. Aha, boga ndio pumpkin. Ala. Yeah. Aha. Hai, sawa, wacha tusonge huku kwa Wandorobo. Asante sana kwa kuungana nasi, mm-hmm. Steven. Labda unaweza kutueleza haya mavazi ambayo umeyaleta, mm-hmm. kwa Wandorobo, mm-hmm. yanavaliwa na kina nani na kila moja ni inafunika wapi? Mm-hmm. Haya manguo, asante sana kwa sababu ya swali lako. Ningetaka kujibu niseme haya manguo yanavaliwa na wazee ama yani waume. Mm-hmm. Sasa ile anavaa kwanza ili asionekane uchi. Mm-hmm. Hii ndogo hii. Ndio inavaliwa ndani sasa upande wa ndani. Mm-hmm. Sasa nayo hii kwa sababu ya baridi inavaliwa juu, na hii ni kofia. Mm-hmm. Mm-hmm. Na Wandorobo wanapatikana wapi? Wandorobo wanapatikana Kiambu, mahali tunaita Rari. Mm-hmm. Na ni kitoa historia kubwa sana ya Wandorobo. Mm-hmm. Kama umesoma historia, mm-hmm. inasema wakati kabila zote ziliingia Kenya, walikuta Wandorobo Central Kenya. Ala. Kwa hivyo ni sisi. Mm-hmm. Walipokutwa Central Kenya sasa, wengine walipokuja kina Wakikuyu na wengine wakaanza kuwasukuma. Mm-hmm. Wakawasukuma wakafikia kule kichakani mahali tunaita Kenari. Mm-hmm. Sasa mzungu alipoingia alikuta Wandorobo Kenari. Mm-hmm. Akasema watolewe waletwe Rari. Mm-hmm. Wakaletwa pale. Mm-hmm. Na katika changamoto, kwa sababu hujaniuliza sikusema juu ya changamoto. Endelea tu. Oh, wakaletwa Rari. Mm-hmm. Ikasemekana wapewe 4,522 acres. Mm-hmm. Lakini walipatiwa eka 500 peke yake. Mm-hmm. Sasa wakaanza kuwa na shida pale. Mm-hmm. Lakini tunasonga tu na tunashukuru serikali hii. Mm-hmm. Maana kama vile Moses amesema, hii ndio serikali ambayo imetukumbuka. Mm-hmm. Kuna serikali kama 4 zimekuja na tulikuwa hatutambuliwi. Mm-hmm. Lakini sasa tumepatikana pahali. Naam. Kwa ofisi yao, mm-hmm. wa serikali kubwa, mm-hmm. na tunaona tutaenda mbali. Sasa Wandorobo wanazungumza lugha gani? Kidorobo. Mm-hmm. Kidorobo nikupe maneno nifunze mawili. Nikija huko Lari. Kama nikutane na mzee kama wewe, nitamsalimia vipi? Utanisalimia iwe gaesho. Iwe gaesho. Nami nakujibu ogaesho. Ogaesho. Hivyo ni kusema hujambo, nami nakuambia si jambo, turudie. Iwe gaesho. Ogaesho. Aha. Ukiniuliza hujambo, nami nakuambia si jambo, mm-hmm. unaniuliza gururoi, nikuuliza namna gani? Gururoi. Mm-hmm. Nami najibu omuindegea. Mhm. Ambaye inamaanisha nini?
hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Sasa mahali mimi ninakotoka kuna salamu za mdogo kwa mkubwa. Mdogo atamwambia mkubwa shikamoo. Mkubwa atajibu marahaba. Kwa wandorobo kuna salamu tofauti kwa wadogo kwa wakubwa, mali hiyo hiyo tu. Iwe gaeshu. Iwe gaeshu au gaeshu. Ni ya kila mtu. Bila kuuliza mtu unaenda wapi, unauliza yeye iwe ndiano unaenda wapi? Iwe ndiano. Kama nataka kuomba maji. Ya maji sikumbuki. Si labda nikuje na wale wazee sababu wako. Wale wananifunza. Lakini ukitaka kuuliza mtu unaenda wapi, unauliza yeye iwe ndiano. Kama unaenda nyumbani unamwambia iwe ndi ndogoi. Iwe ndi ndogoi. Ndogoi. Ninaenda nyumbani. Nieleze hapa, naona kuna maziwa, alafu kuna maji maji, sijui ni mafuta ama nini, labda unaweza kutueleza hapa kwa hivi vyakula. Sasa hao wadorobo sababu walikuwa nakaa kichakani, wale walikuwa nakula nyama peke yake, hakuna kingine. Na unajua, walikuwa naua ndovu, wanakula. Na wanaiweka kwa mwaka mzima. Sasa hapa kuna nyama ambayo nimetengeneza hapa. Lakini si ya ndovu. Si ya ndovu, hii sasa ni ya ng'ombe. Aha. Nimetengeneza kwa miti. Sasa imepikwa kwa miti. Inaweza kaa mwaka. Oh. Hii. Hii hata sio ya kupikwa jana. Na ukitaka kutafuna utatafuna na utasikia. Ngoja niinue ndio iweze kuonekana kwenye kamera. Hiyo. Natumia kamera gani? Hiyo. Sasa walikuwa imepikwa na umesema umeipika kwa miti. Kwa miti. Miti ya aina gani? Miti ya inaitwa legande. Na ndio hiyo imetoa dawa ile iko mbele. Hiyo. Sababu wataalamu wanasema unapokula nyama nyingi, protein iwe nyingi kwa mwili, basi huharibu mwili. Basi wadorobo walikuwa wanatumia hiyo miti. Kwa hivyo hawezi haribika mwili. Anakula nyama through out. So hakuna ugali, hakuna mchele, hakuna chapati. Ni nyama. Ni nyama peke yake. Nyama. Hakuna mboga, greens hivi, sukuma, cabbage. Hakuna, walikuwa nakaa kichakani. Ipatikani wapi kichakani? Hakuna mboga za majani, zile za msituni. Nyama peke yake. Nyama. Sasa, hizo ni dawa. Kuna dawa hii, ambayo sababu walikuwa nakaa kichakani, hii iko na maziwa. Walikuwa natumia hiyo kwa hali ya homa na kukohoa. Wanakunywa hiyo. Na ile sasa nimekuambia ni ya tubo, sababu ya nyama. Hata ukiona mtu ambaye anakuraga nyama anajikwarusa, hiyo akinywa sawa sawa mambo hata kuwa na shida, hiyo allergy itapotea kabisa. Kabisa. Ala. Sababu kuna mengi ya wandorobo ambayo yanaweza kusaidia haswa kiafya. Aha, hai. Wacha nisonge hapa kwa Wanubi, unaweza kubakia na hiyo microphone. Hujambo Salwa? Sijambo. Tueleze sasa, hapa umeandaa mkeka, naona kuna birika na kuna kama uteo. Tueleze kwanza, Wanubi wanapatikana maeneo gani sana sana? Wanubi Kenya wanapatikana maeneo ya Kibra sana. Kwa hivyo umetoka Kibra? Ndio. Hai, tueleze hapa kuna nini na kila moja inamaanisha nini? Huu ni mkeka, kwa Kinubi tunaita birish. Birish. Ni mkeka kama jamvi, inatumika nyumbani kwa shughuli za pale nyumbani, kukaa ama mnapoandaa chakula, familia wanakaa wote. Naam. Wanakula kwa pamoja. Hii ni birika, wanaiita jimjimia. Jimjimia. Na hii inaitwa Angel, ni ya kuosha mikono kabla ya kula. Sasa kuna wakati maalum wa kutandika mkeka huu ama ni wakati wowote tu? Wakati wowote, kama mnataka nje kutoka pale nje mwote jua, ama wakati wowote kama tu jamvi nyumbani. Na hapo umefunika nini? Nimefunika chakula ya Kinubi. Hii inaitwa gurusa. Gurusa. Naam. Inaandaliwa kwa mchanganyiko wa unga wa sima na unga wa ngano. Unachanganywa kisha kwanza mwanzo
watu wa kitambo wanaikoroga kama siku tatu ndo waipike. Ala. Lakini siku hizi unaamka tu unapika. Kwa nini inafanywa hivyo kwa siku tatu? Inakuwa na uchachu fulani. Hivyo ndo inavofaa. Lakini ukipata nyumbani kuna wale wameweka tayari wameandaa. Inakuwa wanatumia, yani wanaandaa tu prior. Alafu wanatumia kidogo kidogo. Wanaita kamara. Na kuna wakati maalum wa kuandaa, umesema inaitwaje? Gurusa. Gurusa. Kuna wakati maalum wa kuandaa hiki chakula cha gurusa? Hapana, sidhani kila social gathering ya kinubi utapata gurusa. Kwa hivyo si eti ni kama ya chakula cha asubuhi peke yake ama chakula cha mchana ama chakula cha jioni? Sana inakuwa chakula cha mchana, cha jioni. Asubuhi sijaona, lakini pia inawezekana. Alafu huu ni mchuzi wake. Ni mchuzi wa mabenda, inaitwa bamia. At least mabenda najua. Pia kwetu tunakula mabenda. Ni mchuzi wa mabenda. Hivyo kisha inasaviwa kwenye hii tray. Hii ni tray ya kinubi. Inaitwa tabaga. Tabaga inatumika kuserve chakula. Saa zingine pia inatumika kama decoration pale nyumbani. Pia wakati mwanamme anao, wakati kuna harusi, ile zawadi za kumpelekea bi harusi kwao zinabebwa kwenye kuta na zinafunikwa, zinabebwa kwenye tabaga na inafunikwa na kuta. Hii ni kuta, mifuniko yake hivyo. Na zote ziko size hii ama huwa ni tofauti tofauti? Kuna tofauti, nadhani hii ndo kubwa, sijaona kubwa. Sijaona kubwa zaidi ya hii, lakini kuna ndogo kama chakula cha mtu mmoja hivyo. Kunayo. Tueleze sasa kuhusu mavazi yako. Mavazi. Ni mavazi ya kinubi ama ni labda tamaduni yako tu wewe mwenyewe? Ni mavazi ya kinubi. Hapa hii chini kama sketi inaitwa gurbaba. Alafu hii ni nguo yake inaitwa gemis na hii top. Ni full attire ya nguo za kinubi. Hizi ni suksuk. Kuna za mikono, miguu, shingo yote. Na zinavaliwa wakati wote ama ni wakati tu kuna sherehe fulani? Wakati kuna sherehe, lakini kama wakati ni kama ya mazishi, haikui this colorful. Ikiwa ya, na huvai suksuk wakati wa mazishi. Haikui colorful. Hata gurbaba kuna zile dal. Lakini wakati wa harusi, ndio zinawekwa hizo colorful. Na wakati wote mnavaa hivi, hata kama ni rangi tofauti. Maki kuna yule ambaye atakuangalia ataona kama ni mtandio tu umejifunga. Ni hivyo ambavyo mnavaa kwa kawaida? Ni hivi kwa kawaida tunavaa hivi. Na labda unaweza kutueleza ni vipi ambavyo mumehakikisha kwamba hizi tamaduni hazipotei, kwamba mavazi yanabaki yale yale, vyakula vinabaki vile vile, mikeka ni ile ile mnayotumia? Zaidi ni watu wamejaribu kuweka, kuna watu kadhaa kwa community wametumia different approaches ya kujaribu ku hii isikuwe extinct, kama ule mwenzangu Khalil. Kwa sasa kuna program amefungua, chama inaitwa Jadid Teriga Teina. Hiyo ni ya kuhakikisha watoto wa kinubi wanajua kupika hizi chakula za kitamaduni. Alishafanya session miezi kadhaa iliyopita, watoto wajue, watoto wa kike wote na wa kiume wajue kupika chakula za kinubi. Na ametupia hiyo chama, mimi ni mmoja wao. Kuna classes sasa ziko ongoing za kufunza watoto language ya kinubi. Lakini kuna kuna chama zingine zimetumia different approaches, wameweka watu wa learn from one generation to the other. Kuna sasa nikija kwa wanubi, nitawasalimia kivipi? Inategemea, kama ni asubuhi
unauliza tasaba. Tasaba. Yani habari ya asubuhi. Yani kama ume usiku kama umeamkaje. Tasaba. Alafu utanijibu vipi? Seme. Seme. Na ikiwa mchana? Kama jioni tagelu umeshindaje? Mm-hmm. Tagelu, seme hivyo hivyo. Seme. Seme, sembe. Seme, seme. Seme. Ni kama mbaye, sezi nisangapi, karibu saa sita ndo mbona nafikiria sembe. Mtazamaji, tunapumzika tu kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi kuhusiana na jamii ndogo humu nchini. Zimetajwa kama 79. Kama sijakosea mwenyekiti hapo ametueleza, na tutakaporejea tutakuwa tunasikiza mengi zaidi tu kuhusiana na mikakati iliyopo kuhakikisha kwamba jamii hizi hazipotei humu nchini. Usiondoke hapo ulipo.